Welcome back. Thome White Apartment Saga. Msichana wa umri wa miaka midogo, inahisiwa ni miaka kutoka 20 hadi 25, ameweza kuuawa na jamaa ambaye alikuwa ameenda na yeye kwa apartment moja, Airbnb, Thome White Apartment, Kasarani, Vika Road. Na kulinasumekana ya kwana kuwa, aliuawa arafu mwili wake ukaweza kurushwa chini kutoka 10th floor. Polisi wanafanya uchunguzi na wanaangalia kamera za CCTV ndio waweze kuona yule jamani nani, waliingia saa ngapi na waliingia aje. Lakini watu walijuaje huyu msichana aliuawa alafu akarusha chini ya gorofa 10th floor? Kulingana maybe na wale ambao waliona kamera za CCTV, utaona vizuri sana pale ambapo mwili unaanguka. Kama mwili uko uhai ama mtu anarushwa kutoka kwa gorofa kibo uhai, kuna vile utaona akitembea kwa hewa hadi akigonga chini utaona. Because normally mtu akiwa uhai akirushwa kutoka juu, kuna vile huwa anajaribu kujiweka in a way that hata akianguka hata umia. Lakini mtu ambaye ashaaga dunia, kuna hata akirushwa anaanguka tu hobela hobela. Lakini mbona wasichana wanajipata pahali pabaya hivi? This year tulianza na starlet wa huu. Tukarudi kwa yule msichana alikuwa anaitwa Rita, na alikuwa mbaya zaidi. Now this lady ameweza kuaga dunia for no reason. Alikuwa ameenda pale na mpendo wake, wakajivijari, but later on akaga. Na kunasemekana kwa kuwa yule jamaa aliweza kufanya ile tendo na akaweza kupotea. The big question is, kwa ile apartment lazima kuna soldiers. Je, wale soldiers hawakuona kuna mwili ambao uliangushwa? Wanaweza kosa kuona. Hawakusikia impact ya mwili ukianguka. Not only that, yule jamaa akienda kutoka pale lazima walimuona. Na mtu kama amefanya tendo ambalo ni la mauaji, lazima atoke pale akiwa very fishy, akiwa na uoga mingi, na akae fishy fishy. Hawa huyu soja walikuwa nafanya nini? Walimuona ama kulienda aje? Or they didn't even know, ama aliweza kurushwa side ya nyuma? Je, kwani zile dirisha hazina grills, ama aliweza kurushwa kutoka kwa balcony? Wacha investigation ifanywe. But I will inform you vile mambo inaendelea. Thank you. God bless you guys.